na hii mambo kwa hii mwezi dogo imeanza kuenea kila sehemu. Na sasa nataka niombe viongozi tufanye kazi pamoja. Na wale watafanya hii kazi wakiwa mstari ya mbele ni yule mtu anaitwa assistant chief na chief. Na wako hapa na wengine wako katika sub counties. Nataka wasikie kama mtu wasichana watapatikana kwako wamepitia hiyo maneno na wewe hujafika, hujapiga report, basi kazi yako itakuwa imepotea. Na tuunge hiyo mkono kabisa. Kwa sababu wako na habari inafanyika na washughuliki. Na mimi nafikiri sitakubali hii maneno. Paka chief asan chief katika location yako uangalie. Kwa sababu tusipofanya hivi hii mambo itakuja kuendelea na mnajua madhara yake. Na mnajua sheria haikubali wasichana wapitie hiyo maneno kwa sababu ya ile madhara inaletea watoto wetu.